I thank the man of God, Pastor Hathanas, Nashukuru mtumishi wa Mungu Pastor Hathanas na watumishi walio hapa for the opportunity they have given us to be here. Kwa nafasi ambayo wametupatia kuwa hapa. And I thank you because you have come. Na ninakushukuru kwa sababu umekuja. I know that you will be blessed. Najua kwamba utabarikiwa. I know that there is the word that you will carry. Najua kuna neno ambalo utalibeba that will change your life. Bali tabadilisha maisha yako. People change by the word of God. Watu badilika kwa neno la Bwana. Even the bad people. Hata wale wabaya. When the word of God comes upon them. Wakati neno la Bwana linapoajilia, they change. Huwa wanabadilika. Paul was a murderer. Paul alikuwa muuaji. He was a murderer. Alikuwa muuaji. The Bible says that he was breathing fire. Maandiko yanasema alikuwa na hema moto. To make the people not to continue preaching the gospel. Watu wa Mungu wasiendelee kuhubiri injili. And the Bible says that Jesus appeared to him. Lakini maandiko yanasema Yesu akamtokea in the form of light, kwa njia ya nuru. And when he spoke to this man, aliponena na huyu mwanaume, Paul changed to become an apostle. Paulo akabadilika na kuwa mtume. A murderer changed to become an apostle. Wake akabadilika kuwa mtume. Aaron can change to become prophetess. Akamelaya akabadilika kuwa nabii. Everywhere we go, we carry the word.
That is what we have brought to you people of God. Hiyo ndio tumewaletea watu wa Mungu. Bible says, who has believed our report? Maandiko yanasema aliamini ujumbe wetu. Who has believed our report? Nani aliamini ujumbe wetu? For the people who believe the message that has come. Kwa watu ambao wanaamini neno inayokuja. The hand of the Lord has to be revealed to them. Mkono wa Bwana lazima uonyeshane kwao. When the Bible says, Maandiko yanasema who has believed our report? nani aliamini ujumbe wetu? The hand of the Lord has been revealed. Kwa yule mkono wa Bwana umeonyeshana. You believe the word, you believe the report. Unaamini neno, unaamini ujumbe. And now the hand of God comes upon you. Sasa mkono wa Bwana unakuja juu yako. Hand of God shows the power of God. Mkono wa Bwana unaonyeshana nguvu ya Bwana. The abilities of God. Yaani ni ile mambo ya Bwana anayotenda. Bible says the hand of God came upon Elijah. Maandiko yanasema mkono wa Bwana ukakuja juu ya Elisha. And he ran and overtook the giant. Akakimbia akapita hata hiyo When the hand of God comes upon us, mkono wa Bwana unapokujia wewe. they are relocated. Hili linaanza kubadilika. Tunaanza kubadilika. Things begin to change. Hata kama watu walikuwa man of God's love for business. Even the people saw you was Lord business. Wataanza kusema bado mbona unaendelea kupanuka na What is happening? What is happening? watoto wako walikuwa ni mkia. Your children were Hawajui mkono wa Mungu kwa juu yako. Kama the hand of the Lord upon you. Tunaona hapo mwisho alitoa namba 20. If I to see what number 10. Sasa amekuja 10. Now it's number 10. Huyo namba 5. Number 5. Huyo namba 2. Yeye number 2. Ni nini ambacho kinatendeka? What is happening? Hawaelewi. They cannot understand it. Mkono wa Mungu The hand of the Lord uko juu yao. upon them. The hand of God Mkono wa Mungu upon them. uko juu yao. I believe in power. Amini sahi. The hand of God is upon me. Uko juu yako. The hand of God is upon people here. And you can take fire. Shika moto. And you will serve God. Hallelujah. Shakatabaya. Tumikia Mungu. Tumikia Mungu. Hallelujah. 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 I want to start to preach. Bwana kwanza kuhubiri. First John chapter 3 verse 2. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 2. Oh my God. Oh Mungu wangu, Shalabakani. wapi wanasema? Matuzika. Waraka wa kwanza wa Yohana Matuzika. mstari wa 2. Now the Bible says, Maandiko yanasema, First John chapter 3, I will preach for a few minutes. mtahubiri kwa dakika chache tu. Kama kuna watu wagonjwa hapa tawaombea wapone. And those who are sick will be healed. Kama kuna mtu amefungwa tutamfungua. Those who are bound will be free. Maana Yesu alituambia ndio tukaponya wagonjwa. God Jesus told us, go and heal the sick. Kama kuna mtu anahitaji muujiza tumwombea leo If atapata. there is anyone who need a miracle today, your miracle is here. Maana najua Mungu ndiye ametutuma hapa. Because it is God who has sent us here. Maandiko inasema, Bible says, beloved, wapendwa, beloved, wapenzi, now are we the sons of God, sasa si ni wana wa Mungu, and it does not yet appear what we shall be. na bado haijaonekana vile tutakuwa, But we know that. lakini tunajua ya kwamba, But we know that lakini tunajua ya kwamba when He shall appear, wakati atakapotokea we shall be like Him. tutakuwa kama yeye, For we shall see Him as He is. kwa kuwa tutamwona yeye vile alivyo. John chapter 1 verse 12. Yohana 1:12. John chapter 1 verse 12. Waraka wa Yohana 1:12. I want to start from verse 11. Nataka kuanza mstari wa The 11. Bible says, Maandiko yanasema, He came unto His own, alikuja kwa wale wake, and His own received Him not. na wale wake walikataa. But as many as received Him, Lakini wale wote watakaopokea, to them He gave the power wale wote waliopokea kwa aliwapea mamlaka to become the sons of God. ya kuwa wana wa Mungu, Even to them that believe on His name. hata kwa wale waaminio jina lake. I came to tell you Nimekuja kuwaambia that you are of God. wewe ni wa Mungu, You are of God. wewe
Mungu. You are of God. Wewe ni wa Mungu. This is the word that is lacking to many people. Hii ndio neno ambalo limekosa kwa wengi. Ukiwauliza wewe ni wa nani? When you ask them who wewe ni wa nani? Sema mimi ni wa Mutua. They say I am from Mutuka. Mimi ni wa Mwandoe. I am from Makio. Mimi ni wa huyu. I am from Hulu. But they don't know Lakini hawajui they are of God. kwamba wao ni wa Mungu. You are of God. Wewe ni wa Mungu. You are of God. Wewe ni wa Mungu. Your friend that you are of God. Ya matako wewe ni wa Mungu. You are of God. Wewe ni wa Mungu. When we read the conversation of God with Jeremiah, Naposoma maneno ya Mungu na Yeremia. in the book of Jeremiah chapter 1, Kitabu cha Yeremia moja. we understand that Tunaelewa hivyo. before we get to this hour, Kabla tuje ulimwenguni. there is somewhere that we exist. Mahali tulikuweko. So your mother knew, your mother amekujua sahihi. Mamako and your mother has known you now. Hakuwa anakujua. She never knew you. Hallelujah. Hallelujah. God knew you from the very beginning. Mungu alikujua toka mwanzoni. Even before you came to this realm, Na kabla uje katika hii. there is somewhere that you exist. Na mahali ulikuweko. Hallelujah. Hallelujah. And from that point, Kutoka mahali the hapo. Bible says, Maandiko yanasema, I knew you, nilikujua, I separated you, nilikuweka wapi, and I ordained you na nikakuweka to be a prophet. kuwa nabii. Hallelujah. Hallelujah. There is somewhere that we existed. Na mahali ambapo ulikuweko. It means that there is someone who owns us. Inamaanisha ya kwamba kuna Mungu ambaye wewe sisi ni wake. Kuna mtu ambaye alikujua kitambo. Ndiye basi hadi. Hallelujah. Hallelujah. Even before we were born, Hata kabla tujazaliwa. in our families, Kwa familia zetu. there is somewhere we were, Kuna mahali tulikuweko. and now we are gone. Na sasa tumekuja. We are appeared. Tulitokea. Our parents were used because Hadi walitumika kama vyombo kuvileta hapa. so I want you to have this mindset. Nataka ukuwe na hii akili. You are of God. Wewe ni wa Mungu. You are of God. Wewe ni wa Mungu. We come from a different family. Tumetoka familia tofauti.
Hallelujah. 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 Our God. Sisi ni wa Mungu. You see, the Bible says, Maandiko yanasema, allow me to bring this to you. wacha nikuletee hili. Bible says, Maandiko yanasema, in the book of John chapter 3 verse 16, Yohana 3:16, and the Lord that God so loved the world kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu that he gave akamtoa his only begotten Son, mwana wake wa pekee, that whoever believes in him ili yeyote amwaminie will not perish, asiangamie, but will have eternal life. bali awe na uzima unaodumu. Sikia hili, In the very beginning, hapo mwanzoni God had only one Son, Mungu alikuwa na mwana mmoja by the name Jesus, kwa jina by the Yesu, name Christ, Yesu Kristo, the Messiah, Mesaya, Emmanuel, Immanueli, wonderful counselor, huyo mzuri, Prince of Peace, King of Kings. He had one king. He had one son. kuwe na moja moja sana, moja moja. Hapo beginning, in the beginning, you are not the son of God. Toka mwanzo ulikuwa mwana wa Mungu. Now, let us continue from there. In that beginning, Hapo sasa mwanzoni, God had one son Mungu alikuwa na mwana by mmoja the name Jesus. kwa jina Yesu, But it is through Jesus lakini kupitia Yesu that we became the sons of God. tulikuwa wana wa Mungu. Now, now, Sasa Jesus is not the only son. Yesu sio mwana tu pekee, We are sons in the kingdom. pia sisi ni wana katika ili tukakuwa wana kupitia Yesu. Hallelujah. Haleluya. That's what the Bible says. Maandiko yanasema, That as many as believed in him, hadi yeyote atakayemwamini, as many as received him, wote ambao walimpokea, hallelujah, haleluya, he gave them the power aliwapa to nguvu become the sons of God. wana wa Mungu. That is how we became the sons of God. Hivyo ndivyo tulikuwa wana wa Mungu. We believed in Jesus. Tulimwamini Yesu, We received him to be the Lord and God of our life. ya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Became the sons of God. Tukakuwa wana wa God. Tell a friend that you are a son of God. Ambia mwenzako wewe ni mwana wa Mungu. We have the DNA of God. Sisi ni DNA ya Mungu. We have the DNA of God. Yaani tuko DNA ya Mungu. Sisi ni damu ya Mungu. We are of God. Sisi ni wa Mungu. Ai, We are of God. sisi ni wa Mungu. We are of God. Sisi ni wa Mungu. What Jesus did, Kile Yesu alifanya, I can do it. naweza fanya. Maana anasema, If you believe in me, ukiniamini or you believe in the words that you have seen me do, na uamini mambo ambayo Yesu nikifanya, you will do many mighty things than what I have done. utafanya zaidi ya yote niliyofanya. We are sons in the kingdom. Sisi ni wana katika ufalme. We are citizens of the kingdom. Sisi ni uzao wa ufalme. We are not members. Si ati ni watu tu. We are citizens. Sisi ni uzao. We are citizens of the kingdom. Uzao wa ufalme. Hallelujah. Haleluya. We are of God. Sisi ni This is the Mungu. mindset that you should carry. Hii ndio fikra unafaa No kubeba. matter the situations that are around. Haijalishi kuteseka kuliokuzunguka. I am of God. Mimi ni wa Mungu. I am of God. Mimi ni wa Mungu. Oh my God, I'm about to finish. Niko karibu kumaliza. To the book of John chapter 11. Yohana 11. John chapter 11. Waraka wa Yohana 11. Oh, Shalipa. Waraka wa Yohana 11. John chapter 11. Waraka wa Yohana 11. John chapter 11. Waraka wa Yohana 11. John chapter 11. Waraka wa Yohana 11. And the Bible says in verse Basi 11. kwa yanasema mstari wa 11. This thing said he. Ili ni yeye alisema, And after that he said unto them, na baada ya hayo akawaambia sasa, our friend Lazarus sleepeth, Lazaro amelala tu, but I go, lakini naenda that I may awake him out of sleep. ili nimwamshe kutoka usingizini. Then said his disciples, Akawaambia mitume, Lord, if he sleep, he shall do well. mitume wakamwambia kama amelala ni vizuri, However, lakini Jesus spoke of his death. Yesu alikuwa anaendelea kifo chake, But they thought that he was speaking
waziwazi Lazarus is dead. Lazaro amekufa. Verse 15 the Bible says, 5:15 inasema, and I am glad for your sake that I was not there, lakini nafurahia kwa sababu sikuwa pale, that you may believe, ili uamini, that you may believe. ili uamini. Nevertheless, Haijalishi, haijalishi, let us go to him. wacha tuende kwake. Angalia, wacha nikuonyeshe kitu. Let me show you. We are God. Sisi ni wa Mungu. Tell your friend that you are of God. Wanyama zako wewe ni wa Mungu. Now the Bible says, Sasa maandiko yanasema, Lazarus akakufa. Lazarus died. Lazarus akakufa. And now it was 4 days after he died. Sasa ni siku 4 baada ya kufa. 4 days after he died. Siku 4 baada ya kifo chake. Hata alikuwa mziko. He was even buried. And now Jesus said that to his disciples, Yesu akaambia mitume, our brother Lazarus is sleeping. ndugu yetu Lazaro amelala. And now the disciples did not understand this word. Mitume hawakuelewa hii maneno. As sons of God, Wana wa Mungu they don't die, they sleep. hawakubali wanalala. Baada ya kufanya kazi yetu hatutakufa, tunapumzika. After our work we don't die. The Bible says it is appointed for man to die once. Maandiko yasema ni kwa mtu kufa mara moja. And after that is judgment. Na baada ya hiyo hukumu, We will not die, we will rest. hatutakufa, We tutapumzika. die to the Jesus on the cross. Kufa na Yesu msalabani. We die to the Jesus on the cross. Kufa na Yesu msalabani. We are not living on our own. Hatuishi kwa ajili yetu. It's Christ who lives in us. Yesu anaishi ndani yetu. So we died Tulikufa with Jesus Christ. na Yesu Kristo. So we will not die again. Hatutakufa tena. Ukikuja kulia kwa matanga ati nilikuwa nimekufa. No, Kwa maibadi nitakuwa naenda kupumzika. Hallelujah. Now Jesus said that to him. Akamwambia hivi, I know that you are not understanding this language, but I told them plainly in the language of men. There is a language that men understand, and the other language that men cannot understand. Now he said to them plainly, Lazarus is dead. And they Lazarus is dead. But he said unto them, I am happy. I am happy. I was not there, that you may believe. That you may believe. And he said unto him, he said unto them, nevertheless, although Lazarus is dead, nevertheless, let us go to him. Nevertheless, let us go to him. Let us go to him. This is the language of men. It is the language of the sons of the kingdom. I know this is not working. I know that my business is not working. But nevertheless, let us go to him. I know what has been happening in this place. But nevertheless, let us continue to pray. Nevertheless, let us continue to thank God. I know what is happening. It is not pleasant. But nevertheless, let us go to him. This is how we operate. You are studying and you are not understanding. Tell your friend, nevertheless, I will not give up. I will not give up. Ninajua mtoto wangu wa kwanza hakunisaidia. Ndio kila nakirudi huko. Nevertheless, I will continue to read this word. Najua watoto wangu hawakunisaidia. I thank God because niko na wajukuu. I will rest them. I will raise them. I will help them. I will train them. I will bless them. I started a business. I will fail. Nevertheless, najua nilala hata na pesa. Sina hata pesa. But nevertheless,
ufalme ufanye vitu. Even when things are not working, Hata wakati vitu wakifanyika. say nevertheless. Atalishi nasema Nevertheless. nasema atalishi. I know that they are raised against me. Najua nainuka mimi na mimi. Nevertheless ile atalishi. Oh my God. Mungu wangu. Nevertheless, Atalishi. things will have to happen. Vitu lazima tufanye this kingdom. We don't beg. Hatubebelezi katika ufalme. Tunachukua vitu. We cause things to happen. Tunafanya vitu tufanyike. Bible says, Maandiko yanasema from the days of John the Baptist, siku ya Yohana even to this day, mpaka siku hii the kingdom of heaven ufalme wa mbingu and this kingdom, the Bible says, maandiko yanasema it is done by requirements, inachukuliwa kwa nguvu and those who take it will take it by force. na wale wanaochukua wanachukua kwa nguvu. Unashika kubebeleza sijui Mungu namba. Yale bageni mbona begi na Shetani usimamie watoto wangu. sitaki kubebelwa. We are kings. Sio wakati wa kubeli, sisi ni wafalme. We take things. Tunachukua vitu. We take things. Tunachukua vitu. And things to happen. Tunaamuru vitu zifanyike. Ai, Weka mkono wako wa kulia. put your hand on your head. Mbea Mungu nisaidie. God help me. Mungu nisaidie. God help me. Mungu nisaidie. Yeah, God help me. Nikuelewe. I don't understand. Nisaidie nikuelewe. I need to understand. Nisaidie nijielewe. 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 Nisaidie nijielewe. Na mimi ni wako. Mimi ni wako. Mimi ni wako. Mimi ni Bwana. Mimi ni Bwana katika ufalme. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Wewe ni wa Mungu. Oh my God. Yeah. Sisi ni wa Mungu. Now I want to tell you three things. Nataka kuambia vitu tatu. One, I have taught you that people of the kingdom, you know, you have to believe. Niwaambie watu wa Mungu lazima waamini. Believe. Amini. The Bible says, Maandiko yanasema if only you can believe, kama unaweza amini, all things will be possible. vitu vyote vinawezekana. Our problem is that we don't believe. Shida yetu hatuamini. I want you from this day to start believing God. Na kuambia ile siku unaanza kuamini Mungu. From today, Kuanzia leo. start believing God. Anza kuamini Mungu kila wakati. Believe God. Amini Mungu. See, the Bible says Maandiko yanasema in the book of Romans chapter 4. Warumi In the book of Romans chapter 4. Warumi 4. Romans chapter 4 verse 20. Warumi 4:20. That Abraham, Ibrahim he started not on the promises of God, hakuyumbayumba hivyo tu kwa amri za Mungu, kwa vile agano ya Mungu, by unbelief, lakini aliamini. but he understood this, Alielewa hili, that the one who promised me this ambaye ameniahidi hili is able, anaweza to accomplish. anaweza kutimiza. Start to believe God. Muamini Mungu. If you he tells you something, Akikwambia kitu, believe him. muamini. Believe him. Muamini. So it took how many years? 25 years Ilichukua miaka 25 for Abraham to get a child. kwa Ibrahimu kupata wana. Believe. Hata mna 25 hujafikisha na uamini Mungu. You are not verified beyond There is a man who waited for 25 years. Mtu alikojea miaka 25. Believe God. Amini Mungu. Mama, believe God. Amini Mungu. Mzee, believe God. Wewe baba, amini Mungu. Man, believe God. Wewe kijana, amini Mungu. Believe God. Amini Mungu. Believe God and believe in His prophet. Amini Mungu na waamini manabii You will be wake. established. Ili You will be established. utasimamishwa. This is how God operates. Hivi ndivyo Mungu anafanya. You want to do something, you will send it to Him. Akitaka kufanya vile walivyo watu wake. You have to believe in God Lazima waamini Mungu. and believe in His message. Na waamini wa Believe mitume. in His servants. Waamini wa wale watu. Believe in them. Waamini. If they tell you it shall be well, know that Waamini itakuwa sawa. Jua hilo. it shall be well. Itakuwa sawa. Another thing, Kitu kingine. operate by faith. Tembea kwa imani. The Bible says in the book of
Unaona? Faith makes us to operate like God. Imani inatufanyanga tufanye kazi kama Mungu. It is God. Ya, tufanye kama Mungu. Faith. Imani. James says that faith without action is dead. James alisema, ama Yakobo alisema, imani bila matendo imekufa. So faith makes us to make a step. Imani inatufanyanga tuchukue hatua kwa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Be a man of faith. Kuwa mtu wa imani. This is the book of Romans chapter 1 verse 17. Maandiko yanasema Warumi kifungu cha 1:17 That the just shall live by faith. kwamba watakatifu wataishi kwa imani. We live by faith. Tunaishi kwa imani. Kuza mwenzako hivi asikuja kulala tukimalizia. Tatu ameiba umamshe kwanza Mwambie the just shall live by faith. waambie wale watakatifu wanaishi kwa imani. We live by faith. Tunaishi kwa And imani. the last thing, because that my time is up, Kitu ya mwisho sababu muda umesha. I want you to add what we call a willing act. Ukuwe na moyo unaotaka. Allow me to read the scripture. Nisome maandiko. The book of Isaiah chapter 1 verse 19. Kitabu cha Isaya 1:19. Nitakuwa namaliza. Oh my God. Oh Jesus. The Bible says, Maandiko inasema. oh my God. Jesus. The Bible says, Maandiko inasema. kuna hivyo hapa, if you are willing and obedient, Kama unataka na umenyenyekea, you shall eat the good of the land. utakula mema ya nchi. Mark chapter 1 verse 40. Maandiko Hapa ndio namaliza. I want to finish. Nataka kumalizia. Takuja kuendelea. Marko 1:40. Your message is about just because nitakuja kuendelea. We are leaving it there because we will come to continue. Bible says, Maandiko yanasema now a leper came to him, kukakuja mkoma kwa Yesu, imploring him, akamwomba, kneeling down to him and saying to him, akipiga magoti kwake akisema, if you are willing, Yesu, kama unataka and make me clean. unaweza nifanya huru. Verse 41. Mstari wa 41. Then Jesus, Yesu akasema, moved with compassion, akakuwa na huruma, stretched out his hand akaweka mkono wake mbele, and touched him akamshika, and said to him, akamwambia, I am willing, ninataka be blessed. kuwa huru. Many people, Watu wengi they desire good and great things, wanahitaji vitu vizuri na vikubwa, but they are not willing to take them. lakini hawataki kuzichukua. I know there is something that you desire so much, Sio, kuna vitu ambavyo unakitamani sana, but the problem is willingness. lakini shida ni kuwa na moyo wa not willing to take it. Yaani wewe hautaki kukichukua. It is true that you need grace, Ni kweli unahitaji neema and you love even the people who carry this grace, na unapenda sana wanaobeba neema, but you are not willing to pay the price. lakini hautaki kulipa gharama. Many people are not willing. Watu wengi hawataki. Many people desire money, but they are not willing. Wengi wanataka pesa lakini hawataki work, kufanya kazi. They are not willing to think. Hawataki kufikiria. Many people desire a good family, Wengi wanataka familia nzuri, but they are not willing. lakini hawataki. They are not willing Hawataki to raise their children well. kuinua watoto wao vizuri. Many people are not willing. Wengi hawataki. Many people want to see God, Wengi wanataka kumwona Mungu, but they are not willing to give themselves to God. lakini hawataki kugepeana kwa The Mungu. Bible says that draw near to me, Andiko nasema mkaribie pamoja and nami, I will draw near to you. na mimi nitakusogelea. It is true that you want God in your life, Wewe unataka Mungu kwa maisha yako, but you are not willing to draw near to Him. lakini wewe hutaki kusogea karibu na yeye. Have a willing heart. Kuwa na moyo Have a unaotaka. willing heart. Kuwa na moyo unaotaka. Bible says, Andiko inasema if you are willing and obedient, kama unataka na unyenyekevu, you will eat of the goodness of the land. utakula mema ya nchi. You will eat the goodness of the land. Utakula mema ya nchi. It is the for people who are willing. Ili ya watu wanaotaka. It is the for people who are willing. Ili ya watu wanaotaka. If you are willing, Kama unataka, if you are willing, kama unataka,
watu wengi hawataki. They are not obedient. Hawanyenyekei. They want to live the way they want to live. Wanataka kuishi vile wanataka. Not obedient. Na hawanyenyekei. They are living a reckless life. Wanaishi maisha ya jana. Not willing to pay the Hawataki kulipa gharama. kuomba wanahitaji Mungu. That means that you are not willing to walk with God. You are not praying that you need to go. You need Jesus, to the Son of God, Jesus, the Son of God, Yesu is praying. mwana wa Mungu aliomba. And he said that a man should pray always. Akasema ya kwamba mtu anaishi kuomba kila wakati. Na nikiambia watu hapa hata waombe wanaanza sijui na wanaangalia picha. Unaangalia picha. When you tell people to pray, others are looking at their beautiful dresses. Kuzaliwa ulikuwa na hizo picha. From you are born, you wear those things. Ukisema watu wakuja maombi ya mkuji. When you see people to come for prayer, they don't come. Na bado unataka kutembea na Mungu. And you want to go with God. It means that you are not willing. Utaki. Sidanganyike. Nionyeshe utaki. Sijaanza kuhubiri injili hapa, nimehubiri injili. You are not started preaching here. Tell the people the truth. And unaambia watu kweli. Say that you shall know the truth and the truth. Maandiko yanasema utajua ukweli na kuweka huru. You have to arise. Lazima uinuke. Amewambia you have to arise. Mungu amesema lazima uinuke. We are of God. Sisi ni wa Mungu. We have to arise. Lazima tuinuke. Hata Yesu mwenyewe maandiko yanasema he is interceding for us. The Bible says that Jesus anatuombea sisi. Kama Yesu alisema msalabani amekwisha, lakini after akiwa amekaa katika mkono wa kulia. He said that God anaendelea kuombea na sasa ameketi katika mkono wa kuume. He still praying. Na alisema amekwisha. He said it is finished. Hapo watu utafuti Mungu. You are not seeking for God. Mungu alikupatia kitu au kutunza. Mungu, God gave you something, you never kept it well. Bwana asifiwe. Umrusha na juu. Bwana asifiwe. Hallelujah. We are of God. Sisi ni wa Mungu. We are of God. Sisi ni wa Mungu. Watu wanapaswa kutuona waone kabisa hapa watu ni wa Mungu. You should see us and see that these are people of God. Kwetu. Kicha kuishi kwetu. To do our living. How we do things. Vile tunafanya vitu. How we talk to people. Vile tunaongea na watu. How we give ourselves to God. Vile tunajipeana kwa Mungu. How we are excelling in what we are doing. Vile tunaenea kwa yale tunayofanya. Indeed, these people are of God. Wanasema ya kwamba kweli hawa watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Praise Jesus. We must arise. Lazima tuinuke. See, kama siku arise ndio kwa unaona watu. I arose. Kama hakuinuka ungetuona yeye aliinuka. I prayed. I sought the Lord. Aliomba akampenda Mungu. When they came, I mentored them. Tulipokuja akatuinua pia. And that is why they are seeking the Lord. They are preaching the gospel. Na ndio maana tunahubiri neno. Hakuna wanalika hapa, wanalika kutoka kitambo. We are of God. There is nothing called you from the beginning. Sisi ni wa Mungu. Kuna kitu neno wanalika. Sisi ni wa Mungu. In spiritual matters, kuna watu wazee wako na miaka na sisi hata sina shida na mtu yeyote hapa. Lakini kuna watu kabisa wako na miaka, wengine wako 50s, wengine wako 35. Lakini hata wajui Mungu. There are people who are aged here. They are even many years, but they have no God. Lakini kuna mtoto ambaye ako class 8 anaomba anajua Mungu. But there is a class 8 girl or a boy who knows God. Huyo mtu atakuwa anaweza make impact mahali popote anaenda. That person anaenda leta mabadiliko everywhere they go. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Chukua watoto, ukue kijana, ukue mama, ukue mzee. Lazima utafute Mungu, jipeana kwa Mungu. In any age, you have to seek God. Keep yourself to God. Bwana asifiwe. Praise Jesus. We have to arise. Lazima tuinuke. We have to arise. Lazima tuinuke. We have to know. And let us have this mindset. Tuwe na hii fikra. We are of God. Sasa sisi ni wa Mungu. We are of God. Sisi ni wa Mungu. Kuna vitu vingine ambavyo kwa happen in our lives. There are things that should not happen in our life. No. Hapana. No. Hapana. Wewe ni kijana unaishi hivi. And you are a youth, you just living reckless. Hapana. No. We have to change. Lazima tubadilike. Out of God. Sisi ni wa Mungu. Because if you are willing and obedient, Kama unataka and unyenyekee. people who are willing to change, Nahitaji watu ambao wanataka watu kubadilika. wabebe hii moyo. People who carry this heart. Kwa mimi lazima, mimi nataka mambo They ibadilike. say I need things to change. Nataka kanisa la Mungu inuke. I need the church of God to rise. Nataka nione kwa familia yetu mambo. I need my family things to change. I will arise.
itainuka. Mama kwa bibi yako. Stand on your feet. Labda leo ujiombe. Kuna mtu ambaye ana shida. I want you to pray for yourself. I know everyone has a problem. Kuna mtu ambaye ajui. I know everyone wants to pray. Want you. Nataka uombe. Mama Simama hapa bibi yako. nataka ufunge macho. Close your eyes. Hata sauti mwenye hapo karibu na wewe. Forget the one who is beside you.